of all categories, because we want a nation that leaves nobody behind. Kwa hivyo tutashirikiana hivyo, na mimi nimefurahi sana kufika hapa Bomet siku ya leo. Tuko na mambo mengine mengi, tumeanzisha program kubwa ya stima leo hapa Bomet. Nilikubaliana na nyinyi, tutaanzisha program ya last mile connectivity. Kwa sababu tunataka kusongesha stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi. Leo tumeanzisha hiyo program, the first 500 houses are going to be connected to electricity. Nia yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya hapa Bomet. Tumeweka zaidi ya bilioni moja katika program ya last mile connectivity ya stima hapa Bomet. Na tumeweka zaidi ya bilioni 49 Kenya mzima kusukuma stima to every part of the Republic of Kenya, ili tuweke stima, wananchi wapate kuendesha uchumi, waendeshe kilimo, waendeshe mambo ya manufacturing, value addition, agro-processing, ndio tuweze kusukuma dunia yetu ya Kenya yusonge mbele. Watu wa Bomet, tumekubaliana tutashirikiana kwa hiyo kazi. Tuko pamoja. Na mimi niliwaeleza munipatie nafasi kidogo. For the last 1 year, nimekalia mambo because wale watu wa rege na BBI walikwamisha uchumi. Mpaka uchumi tukawa na madeni, karibu nchi yetu inapigwa mnada. Lakini I am happy to announce to you, iyo maneno ya madeni pamoja na Eurobond, iyo mambo sasa tumenyorosha, hakuna tena hatari ya madeni katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo munaona hata bei ya mafuta imeanza kuteremuka. Bei ya unga imeteremuka. Bei ya mbolea imekuja chini. Bei ya hiyo mambo ingine yote inateremuka chini. Because we have a concrete plan on how we are going to change our country and transform Kenya in a manner that no citizen is going to be left behind. Watu wa Bomet tunaelewana? Tuendelee namna hiyo ama mnataka tuende kwa maandamano na hadithi ingine ya propaganda? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee tusiendelee? Mimi naenda kufanya mambo ya barabara. Hapa tuko na viongozi wengi. Tuko na Rigiji. Nyinyi mnajua Rigiji? Bwana Deputy President wa Republic of Kenya, huyo Rigiji yuko hapa. Pigeni makofi. Tuko hapa na governor wetu Bwana Barchok, mpigeni makofi. Tuko na senator wetu Bwana Sigei, mpigeni makofi. Tuko na mama wetu wa county, mpigeni makofi. Tuko na mjumbe wetu Bwana Mandasi. Bwana Mandasi yako area. Pigeni makofi. Tuko na mheshimiwa Kilel, mbunge wetu pia wa town hapa, mpigeni makofi. Tuko na Brighton hapo, mbunge wetu wa Konoin, Urobokchi. Tuko na Isaac Ruto ambaye ni commissioner sasa huko Nairobi, mpigeni makofi. Niko na deputy governor Bwana Rotich. Niko na Bwana Yegon Unwet kutoka pale Bomet East, mpigeni makofi. Niko na waziri wetu Bwana Murkomen ambaye ni waziri wa barabara, ndiye anasukuma hiyo kazi. Deputy governor wa Kericho Bwana Kirui, Bwana Langat, ambassador Langat ambaye alikuwa senator wenu, sasa nimempatia kazi ya kuwa balozi. Niko na Bwana Sigei ambaye ni mbunge wetu wa kutoka kule Sotik. Niko na Wilson Sosion ambaye ni CAS wetu, anangojea kazi, barua nilisign imekwama mahali. Niko na Bwana Yusuf Chanzu ambaye ni chairman wetu. Niko na Bwana Sonkore mdogo huyo kijana, pigeni makofi. Niko na Kimani Ichung'wa. Yeye mnajua Kimani Ichung'wa? Huyo Kimani Ichung'wa ndio leader ya majority. Na niko na Aaron Cheruiyot ambaye ni leader wa majority wa Senate yuko area. Na niko na Mrs. Korir huyu Joyce ambaye alikuwa women rep wenu, sasa ni senator wetu. Pigeni makofi Bwana Cherorot ambaye ni mbunge wetu wa kule Kipkelion East. Na viongozi wengine na MCA wetu wa area. Pigeni makofi jameni.